Waligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Aprili 19, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, tunaanza na habari inayosema 71% wa Tanzania hawana vyeti vya kuzaliwa. Hiyo habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 18. 71% ya Watanzania hawana vyeti vya kuzaliwa. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, ACT Wazalendo yanyatia makada wapya Chadema. Huo ni ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, ACT Wazalendo yanyatia makada wapya Chadema. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni maaskofu walilia haki, amani, uchaguzi mkuu. Maaskofu walilia haki, amani, uchaguzi mkuu. Watumia ibada ya Ijumaa Kuu kupaza sauti, wakitoa angalizo kwa wanasiasa. Wagusia kinachoendelea nchini, wataka uvumilivu. Kardinali Rwangwa ataka siasa safi. Askofu Mameo Bagonza wasema jambo. Hiyo ni habari inayosema maaskofu walilia haki, amani, uchaguzi mkuu. Watumia ibada ya Ijumaa Kuu kupaza sauti. Lakini kuna habari inayosema hatima ya Chadema, kanuni za maadili zikianza kutumika. Hatima ya Chadema, kanuni za maadili zikianza kutumika. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Lakini hatuna namna kwa wabunge walioshindwa kazi. Huyo ni Wasira asema hatuna namna kwa wabunge walioshindwa kazi. Lakini Kikwete avyopasua anga kumnadi Profesa Janabi WHO. Jakaya Mrisho Kikwete anavyopasua anga kumnadi Profesa Janabi, sasa yuko Burkina Faso. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema makada 423 ACT wajitosa kuwania ubunge na uwakilishi. Hiyo ni habari inaanza ukurasa wa juu kabisa wa gazeti la Nipashe. Makada 423 ACT wajitosa kuwania ubunge na uwakilishi. Lakini wastaafu wa soko la Kariakoo walipwa madeni milioni 306. Wastaafu wa soko la Kariakoo walipwa madeni milioni 306. Lakini ukurasa wa 10, Dr. Mwinyi asisitiza mabalozi diplomasia ya uchumi. Wali ukurasa wa 10 wa gazeti la Nipashe, Dr. Mwinyi asisitiza mabalozi diplomasia ya uchumi. Lakini kwenye habari kuu ni ibada ya Ijumaa Kuu. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe. Inaandikwa ibada Ijumaa Kuu, ujumbe wa haki, amani, watawala. Hiyo ni ibada ya Ijumaa Kuu, ujumbe wa haki na amani watawala kwenye makanisa mbalimbali nchini Tanzania. Lakini taharuki yaibuka mitandaoni, Lissu kutokuonekana Keko. Taharuki yaibuka mitandaoni, Lissu kutokuonekana Keko. Lakini kanuni za uchaguzi rasmi kuanza kutumika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kanuni za uchaguzi rasmi kuanza kutumika. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ndani ya gazeti lako la Habari Leo tunaanza na habari inayosema milioni 306 kulipa madeni wastaafu wa Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mbowe aombwa kuepusha mpasuko Chadema. Mbowe aombwa kuepusha mpasuko Chadema. Huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari. Habari hiyo inaendelea kwa kina. Lakini habari kubwa ni viongozi wa dini wataka uchaguzi wa amani. Viongozi wa dini wataka uchaguzi wa amani, waonya siasa za chuki, rushwa na migogoro, wasisitiza kuiombea nchi. Zanzibar kulinda umoja, ibada Pasaka kitaifa kufanyika Morogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado gazeti lako la Habari Leo lina habari inayosema IMF yaridhishwa na utekelezwaji wa miradi ya uchumi. IMF waridhishwa na utekelezaji wa miradi ya uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ACT Wazalendo yapuliza kipenga cha uchaguzi. ACT Wazalendo yapuliza kipenga cha uchaguzi. Lakini Kagera yadhamiria kukomesha magendo ya kahawa. Kagera yadhamiria kukomesha magendo ya kahawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema wabunge mizigo CCM wakalia kuti kavu. Huo ni ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Nasema wabunge mizigo CCM wakalia kuti kavu. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru ukweli na daima inasema Zanzibar yavalia njuga ugonjwa wa hemofilia. Zanzibar yavalia njuga
ugonjwa wa hemofilia. Lakini kuna habari inasema wabunge wa CCM wapewa angalizo. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wapewa angalizo. Lakini inasema kuna habari waambiwa walishindwa kuwaletea maendeleo wananchi, hakuna namna ya kuwasaidia. Lakini Wasira asisitiza CCM inataka wagombea wanaokubalika, agusia vinavyoleta haki. Lakini ibada ya Ijumaa Kuu, viongozi wa dini wahubiri amani, umoja na maadili. Ujenzi wa daraja la Jangwani kuanza mwezi ujao. Lakini mchungaji atuhumiwa kujipatia milioni 55.1 kwa udanganyifu. Mchungaji atuhumiwa kujipatia milioni 55.1 kwa udanganyifu. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge atoa mwelekeo mikopo ya halmashauri. Kiongozi wa mbio za Mwenge atoa mwelekeo mikopo ya halmashauri. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, sasa tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Linaanza na habari ya Simba Chawene, serikali haiwezi kubadili mfumo wa shinikizo la watu wachache. Serikali haiwezi kubadili mfumo wa shinikizo la watu wachache. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Lissu hajulikani alipo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lissu hajulikani alipo. Bilioni 13.46 kuleta mageuzi ya kilimo cha umwagiliaji kijiji cha Mangalali. Bilioni 13.46 kuleta mageuzi ya kilimo cha umwagiliaji kijiji cha Mangalali. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini bado gazeti lako la Taifa Tanzania linatoa habari inayosema CCM kuwatosa wabunge wavivu. CCM kuwatosa wabunge wavivu. Lakini TASAC yawajengea uwezo wadau wa usafirishaji kuepuka makosa. Huo ni ukurasa wa 4, unaendelea habari hiyo kwa kina. Lakini kuachana na gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie kwenye gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge lenye habari kubwa inayosema wastaafu wa soko la Kariakoo kulipwa milioni 306. Lakini madiwani Kibondo waridhia utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji Lumpungu. Madiwani Kibondo waridhia utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji Lumpungu. Lakini bilioni 13 kuleta mageuzi ya kilimo cha umwagiliaji Mangalila. Bilioni 13 kuleta mageuzi kilimo cha umwagiliaji Mangalila. Ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye Ijumaa Kuu, maaskofu walia na amani demokrasia nchini. Ijumaa Kuu, maaskofu walia na amani demokrasia nchini. Askofu Dalo Kilaini na lakini mameo wahimiza wenye sifa kujitokeza kuwania nafasi za uongozi kuiletea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Lakini wasisitiza amani nchi nyakati zote na kukemea wahamasishaji wa vurugu nchini. Lakini Wasira, wabunge walioharibu kwa wananchi wasahau uteuzi CCM. Wabunge walioharibu kwa wananchi wasahau uteuzi. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Rais Samia kuwafuta machozi wastaafu soko la Kariakoo. Lakini Jafo FSCT fanyeni kazi kwa weledi, upendo na ushirikiano. Lakini maaskofu wahamasisha amani uchaguzi mkuu Oktoba. Kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2025 zatangazwa rasmi. Lakini Wasira, CCM haitawasaidia wabunge walioshindwa kufanya vizuri majimboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuanze kuangazia sasa kwenye kurasa za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunaanza na gazeti lako ukurasa wa michezo. Gazeti lako la Uhuru lenye linaeleza Chaneta ya waita wadau. Chaneta ya waita wadau. Hilo ni gazeti lako la Uhuru, linaanza na habari hiyo. Lakini Simba yaipa 5 SMZ. Simba yaipa 5 SMZ, Yanga haijapoa. Lakini Mzee Chilo amlilia Karina. Hanifa Maulidi msanii wa taarabu mwenye vipaji lukuki. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Lakini kuna gazeti la Habari Leo linaandika habari kubwa inayosema serikali ya sifu ukuaji sanaa na burudani. Lakini KMC ya pa prison ya ua nyumbani. KMC ya pa prison ya ua nyumbani. Harusi ya Juma Jux na Priscilla ya tikisa Nigeria. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 ukurasa wa michezo. Lakini kimataifa, Amorin atabasamu nusu finali Europa. Huo ni ukurasa wa 22, habari hiyo inaendelea kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie sasa gazeti lako la Pashe. Gazeti lako linaandika kwenye michezo, Simba yaitisha Stellenbosch. Fadu amenasa mafaili yao huku Matola akitamba anawajua vizuri. Hilo ni gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo.
Lakini Yanga bila Pacome kuwafuata Fountain Gate. Yanga bila Pacome Zuzu kuwafuata Fountain Gate ni baada ya kuumia kwenye mechi ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam dakika za mwanzoni kabisa. Sasa Yanga bila Pacome kuwafuata Fountain Gate. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Linaandika Kapombe Mukwala wamesema wapo tayari kushinda mchezo wa kesho. Lakini bondia Choki aibuka mshindi mchezo ya dunia. Stellenbosch watua Zanzibar wakuna vichwa. Lakini bado kuna habari inayosema mwili wa mwigizaji Hawa Hussein Ibrahim Karina wawasili nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Lakini kwa gazeti la Machinga laandika beki Yanga kukosa msimu mzima. Huyo ni Yao Kwasi Atola. Beki Yanga kukosa msimu mzima. Fadru mechi na imaliza Jumapili. Lakini harusi ya Juksi mastaa kibao Nigeria watinga. Fountain Gate ipiga mkwara Yanga. Manchester nguvu zote Europa. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika Heno Kinonga mguu ndani Yanga. Heno Kinonga hausishwa na usajili wa Young African. Lakini mastaa kibao Nigeria watinga harusi ya Juksi. Fadru apanga kuimaliza mechi Amani Complex. Lakini Shemaloni fiti kuwavaa Stellenbosch. Fountain Gate ipiga mkwara Yanga. Hao ni Fountain Gate wazidi kuipiga mkwara Yanga, wasema Chula superstar analiwa. Hiyo ndio tambo zao za Fountain Gate dhidi ya Young Africans. Lakini hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Gazeti lako la Mwanaspoti ndio linaanza na habari inayosema Master Simba kwa nini tunaitaka finali. Master Simba kwa nini tunaitaka finali. Azim anunua bao shilingi milioni 6. Huyo ni Azim Dewji anunua kila bao shilingi milioni 6. Lakini Master Simba wasema tunaitaka finali. Lakini kocha Yanga amtuliza Yao. Feitoto aipa pigo Azam. Lakini dakika za jioni Mashujaa ina mtihani mitatu. Dakika za jioni Mashujaa ina mitihani mitatu. Spurs Man United kazi ipo. Hilo ni gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.